Io dute te muti ore adiro e tuo gigo muti o si odera ti ti kide tio kaje here via ruda juna dotono isho irani no si ora inyagiriria riu tumite yeneta muthuri uri o siare iro mona wakahe uo wathani ukagia ciandeini ciako agetwo mũheani wa kirira amen. Ngai witũ nĩ mũthingu na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ na ndarĩ kĩndũ angĩgerekania nakĩo. Atũmaga tũũkĩre, agatũma tũtũre muoyo, atũmaga ona caitani endete gũtũhinyĩrĩria handũ kona-inĩ agoka agatũcomora agatũtiga tũrĩ agima. Mbũrũ ndakũnire rĩu nĩtũnire nĩ kambũni na ndakũnire ũngĩenda kũnĩ promote na njĩra nginya ya music. Thiĩ channel-inĩ ya kambũni ya music wandĩke kambũni songs, nĩ ũgũkora nyĩmbo cia kambũni hau, ũthikĩrie message ĩyo ĩ hau. Na ũngĩenda rwĩmbo rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku, yakũrĩa ũthiaga kwa message ũkandĩka rĩtwa skiza na capital letters ũka space gũtigithũkania, ũgacoka ũkandĩka kodi ya rwĩmbo rũu. Na kodi ya rwĩmbo rũu nĩ 71 22 90 18. Ũkamĩtũma kwĩ 8 11. Guoko nĩ mĩtambo nĩ yanĩkĩo kĩigaga na ngwĩraga ũtiĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga ithuĩ tiga kũgathĩrĩria Ngai. Mandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa twona hunjio nĩ tũhunjagio tũkerwo atĩrĩrĩ, Ngai ndageragia mũndũ na igerio rĩrĩa atangĩhota, tondũ etagwo Ngai. O mũthenya o mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ, nĩ ngũrehagĩra arata akwa, nĩ ngũrehagĩra atungatĩri, nĩ ngũrehagĩra aini, nĩ ngũrehagĩra nginya athuri a gũtũhe irĩra kũrĩa tũrora tũgacoka na mũciĩ. Na nĩ ngũrehagĩra ona andũ arĩa tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩrĩka nĩ maũndũ matiganĩte, maũndũ ma mathĩna ma mwĩrĩ, mĩikarĩre, ona maũndũ mathĩna ma mĩciĩ marĩa matũmĩte hihi ũkoraga mĩciĩ nĩ haraganire. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna arata akwa tũkoretwo tũgĩcarania nao, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuonanire nao, na akĩorĩ njokire nginya kwao mũciĩ, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai aronire kwagĩrĩire. Mathi, nĩ kwega mũno. Finally. Thank you. Nĩ ndoka. Nĩtuonana. Wee hinya. Rĩu tũtigĩũkire. Karibuni sana. Na nĩ twakena, nĩ tondũ nĩ tuka nĩ twamũkora. Na ihinda rĩa Ngai nĩ rĩrĩ. Nĩguo. Rĩu rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai. Ndakwĩrire ndũkamake. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya-rĩ, no tũgũka, tondũ nao andũ-rĩ no makoretwo marĩ aingĩ kidogo. Rĩu actually ihinda rĩa mũndũ rĩonekana-rĩ, tũgoka tũkaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Na tondũ nĩ twakinya-rĩ, ngwenda mũgeithie mwĩroreri. Wona twageithia mwĩroreri-rĩ briefly, hau hangĩ nĩ ngũmwonira tũgwĩka. Na ndĩrenda mathe wambĩrĩre, tondũ twakĩgerekanire na mũthũngũ atĩ ladies first. According to Kenyan's rules niĩ njugaga men first. No ngwenda wambe wambĩrĩre, tondũ ũyũ nĩwe tũkoretwo tũkĩaranĩria nawe. Mũgeithie mwĩroreri, ũmwĩrĩre ũrĩa wĩtagwo, ona warĩkia rĩtũmĩhe thaĩ. Atĩ ĩtagwo ti wĩra. Ĩno ĩtagwo nĩkĩo kĩigaga. Nĩ ndakũgethia mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga TV. Yes. Mbĩtagwa Mary Muthoni wa Rũgendo. Nĩ niĩ ũmũthĩ nĩ aba kũmĩrĩria andũ ũndũ marĩa ngererete. Nĩguo. Nĩ mengĩ no nĩ mbice Ngai aĩbo na kwĩboka Ngai. Nĩguo. Gũtĩguo Ngai atebotagĩra. Nĩguo. Ngererete, nĩ marĩa ũgereire? Gũthiĩ, marĩa ngererete maũndũ maingĩ, ngĩonera marito. Yes. Ndĩ ta mũtumia, gũkorwo atĩ no nduĩke nĩ niĩ breadwinner. Yes. Na nurse care metagwo caregivers. Yes. Na mũciari wa ciana. Yes. Although nĩ ciana nene. Ti ũndũ mũhũthũ. No ndĩhokete Ngai, na tondũ kinya kanitha-inĩ nĩ ndungataga na andũ manduĩte ndĩ ta chair wao. Yes.
ni mandoraga iguru kuwo ndire ni njiraga ngai akae kota kumiriria nigetha na ngitungata ngai ri na kia kandirika na kwa nyumba no ndura ndira mutungata ndira murutira good na nikyo ri gasokia ngatho no ndukinya kuonana na guka kinya tv ni no ri ti undu wa kawaida niguo kwa ngai amen good ucio ni miri ni mutumia mwene nyumba no tukire na no tukore tukianiria nake na ejiwo auga auga atiri ona gitungataga ngai ni akoragwo tikitie nake ngai ni amutungataga nginya wake muci zai ruye erori aite murega erori yes ni jitagwa amaleto jitagwa maikorugendo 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 jiro yes ni muembu usiarwa e kianjokoma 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 yes ni kunyumite no jikara Nairobi good na Ninji karete na yovi miaka meige na no ale andaro alide niko ndale mione kuruta wira na niko ndiaha mitambo inono ya nikyo keigaga yes ngitareria maria mundu agererete thinwa muturire wakwa na urimo wakwa yes ah gayaro murathima gayaro mwika maundu mega daigua muria ebu so hala gikuyu gikure mari unachanganisha na Kiswahili kidogo at least ningeza mweroreri witu ri I think it is good even tunaweza ongea Kiswahili haina shida ningeza mudrote kuigua kiebu ri to tukire ona ndo ingena matwirora gira ri maiwe githuweri riu ri ndizani atukwaria mwena uriku no mwenyere twajiri na mzai na mweroreri witu ni urona situation ile mzai ari ikyo gitumite tuke mzai kadire hutia and I think mathi nini ningu ya kanyamukari ya nukai wewe na dhina wikari wa hau wa hau wa kamere rajo ya onagaka na otu huko ya tukaige hadu waliko tukaige hadu haha nigeza tuhota kutareli ya mwerole ya litu wega hali ya tuwa umire ya tukula kui hadu waliko kudaga bila manya niwe ya kamza ya bilile briefly tutu igirete direct to the point niki kia tuwa mza ya ikari ya hulite ya udwe wokire ri tutwabirira mzaye tuko tutwabirira mzaye mzaye nyati agwathire ni nikoro andarwarire ndaruta wera wa taxi oro uguo ni merutirire wa kwandegwire ndajia guturwo ni mwiri ndathire ngithimo na thimo ngirwa nina sukari nina sukari nina sukari For the first time. For the first time. Yes. 2017. Ni 2017. Na ni ndia menyaga. Nilienda nikaenda hospitali. Nikaanza kutengenezwa pole. Nikaenda Nairobi Women. Yes. Nairobi Women. Yes. Na mimi wakati wote nilikuwa na engine drive. Na njibanyia kila kitu. Yes. Na engine drive naenda hospitali. Kuna siku nienda hospitali nikapimwa nikaambiwa when you meant yendesa mwekuja na nani peke yangu nikaambiwa sasa nika mtu akaambiwa gari iwekwe pahali na nikaraswa nikaraswa nikapelekwa kwa kitanda nikarara huko siku tatu ine hivi lakini kurara kumbe sukari haikuwa imepunguka mtu wa kuja kunipima akasema hii sukari it was 14 na ipungui 14 najua naye sasa hiyo nilikuwa na kadi ya insurance sasa hiyo ulikusema 14 iko juu 14 iko juu na inafaa kuwa eight between 6 to 8 less than 6 sasa ikakuwa juu kidogo nikukatishe amekuuliza wewe ndio umejileta hapa? Yeah, mimi ndio nimeleta. Kwa vile sukari iko juu. Iko juu. Kama arafu kutoka hapo nikaambiwa nisiendeze gari na nikaandimetiwa there and then. Nikapelekwa kwa kitanda. Nikakaa huko siku mbili tatu nikakuwa discharged. Sababu kuna mtu alisema sukari haivai kuwa ati ulale siku mbili tatu. Hiyo ni sukari ya kuwa montant inakuwa roant. Inakuwa nini inarundi no more
Nikalichanjiwa. Kulichanjiwa si nikarudi nyumbani. Nikakakaa. Kumbe sukari tu inaendelea kuwa juu. Sikuwa nafikiria na nikaendelea tu na kazi yangu ya taksi kwa sababu huwezi kaa hivyo na watu wanakula, wanataka kula. Sasa mimi nikaendelea kuendesha gari. Alafu kukaa kidogo ndio nikaona hii ugonjwa yangu siponi. Na nikaona ile hospitali ya hii hospitali nilikuwa napelekwa na Ilipopsto ni kama na Ilipwomen. Ni kama ainitibu vile mimi nataka. Ndio huyo nikafikiria niende Kenyatta sasa. Nikachukua miguu nikaenda Kenyatta. Na mimi nilikuwa nimejidrive. Nika Kenyatta ni kliniki yake iko kule ukiwa Kemuri. Hapo chini. Haya. Nikaenda hapo. Nikaenda siku mbili nikashindwa sasa naendesha gari. Na unajua Kenyatta parking yao iko pale juu. Iko juu. Ya Kenyatta. Yes. Na kwenda huko kwenda ilikuwa shida sasa. Na kwenda ikiwa shida. Na saa hiyo ni sikuwa naambia bibi yangu, nilikuwa naambia bibi yangu nitapona tu. Kwa hivyo hakuwa anashughulika. Ni mimi nilikuwa naenda peke yangu. Uko aje nitapona. Wakati nilimuita akakuja akaona akaona huyu ni mgonjwa. Ndio sasa akaanza kusulika na mimi. Kutoka ni siku hiyo ndio sasa akachukua chukumu. Tukaenda kwenza Kenyatta. Tukienda Kenyatta tunapewa date. Tukipewa nini tunapewa date. Na tunapewa dawa. Imagine ile nishangaza tuliambiwa Kenyatta angalia hizi mafile. Hii watu ni wote ndio wanangoja huduma. Nikapewa date ya 6 months kutoka ya kwanza mpaka 8 months. 6 months. Na sasa nasikia pandu mwili iko na nguvu. Na nimepewa 6 months. Ataenda kuja kwa daktari tena. Simi ni karundi. Nikakuja tukakaa sina bibi yangu namwambia sasa unaona 6 months. Ndio unaona nitakuva kama sijapata hiyo wakati hiyo date. Mimi nikarundi. Ni kurundi kukaa mzee nikasidiwa. Na niko mgonjwa. Sasa kusindiwa kuna mtu mmoja akatuambia akasema mimi naitangwa dadi ni watu juu ya kanisa. Wakaniyo aenda dadi. Wacha tutafutie kwanza tutafutie mtu ambaye daktari huyo alikuwa akitibu mamake. Si mimi nikambukiwa hospitali nikambukiwa pale inaitwa Doctors Plaza. KMW. Unajua iko pale. Nikambukiwa nikaenda hapo. Kuenda huyo anaitwa Dr. Waweru. Nikapimwa. Akasema yeye aoni ugonjwa yake. Yeye anandiru na hematologist. Akasema ameangalia ugonjwa aoni ule ugonjwa yake lakini bando nimeanza kuwa wiki sasa. Wiki kabisa. Ugonjwa yake ni gani? Yeye anandiru na merimo ile ndira na dhakame. Niko na sukari. Lakini sukari haikuwa te imekukondesha. Sukari ni sukari na unapewa dawa. Lakini anaona bando nimekonda. Akaniambia sasa vile nimeona akaita daktari mwingine. Kwa hiyo tu doctors IKMW ina ma doctor. Akaita mtu mwingine. Daktari mwingine sasa. Sijui ni yule anafanya kazi pamoja. Akaita akamwambia vile ameona. Neurologist. Akaniitia mtu neurologist. Kuniitia neurologist. Akakuja akasema wacha wanipime wanjue shinda ni nini sababu hata aliona sukari haiwezi kondesa wewe. Mimi akakuja nikaitwa kwake akakuja akanigonga miguu. Akaona akanigonga magoti huku na kuna kitu kanikuwa kananigonga huku. Ananigonga huku. Ananigonga akasema hapo aoni shinda vile. Sasa akasema pandu tunaendelea kuangalia hii ugonjwa ni nini. Sasa akasema
nipelekwe kwa kwa mtu wa nafsi. Mhm. Kwa sababu akapima akasema akasema nipelekwe kwa mtu wa nafsi wa mguu. Mhm. Nikapelekwa pale accident Nairobi accident. Mhm. Au siri kwa pale karibu na Nairobi hospital. Mhm. Nikapelekwa kwa mjaruo mwingine mzee. Mhm. Nikaratsa kwa kitanda. Akasema na sahi mzee simekuva kabisa za mguu. Nikapimwa nikaambiwa mguu nafsi imeisha shote. Mhm. Sasa si nikarudisha tukarudisha majipu. Mhm. Lakini akasema kwani hizo nafsi haiwezi kuwa imekonda imenikondesha. Tena yeye mwenyewe akaandika barua nikatumwa kwingine. Nikatumwa kwa daktari mwingine sasa. Mimi hata sikujua ni nani. Kwenda kwa daktari kumbe ni bone marrow natolewa na naangaliwa mboni maru. Nilindungwa mbisi pingine kutoka hapa mkuha. Nilindungwa mpaka huko. Haya, wanasema ti wanataka kuangalia kama cells zangu zinafanya kama white cells zinafanya kasi. Nikandungwa wakapeleka majibu. Sasa nikipeleka majibu akasema aoni anasema white zangu siko sawa. Sasa nikaanza sasa kwa mandawa zake. Nikiende mandawa namna hiyo nilikuja nika collapse. Nikiwa kwao. Ku collapse ikasemekana sasa awezi anga siwezi wao wanafanya Kenyatta. Siwezi pelekwa Kenyatta. Na kwa sababu wanafanya Kenyatta. Wakasema sasa tukubreka Kenyatta it will take time kwao. Wote wawili wakasema nipelekwe Coptic. Coptic hospital. Ndio niangaliwe. Sasa Coptic hospital ikakuwa shinda. Na wamekubali na kugwa na pesa. Ndio sasa huyu akapiga simu akapiga watu kanisani. Wakaambia wewe mpeleke hospitali. Kwa sababu alikuwa naona 20,000. Hiyo mambo mengine watafikiria. Nikapelekwa Coptic Hospital. Kupelekwa Coptic Hospital, kumbe hii mguu yangu yote haingefanya kitu. Nimeparalyze mwili yote, kuparalyze. Hakuna kitu ningefanya. Wakati ulicollapse, uliparalyze. Kucollapse ni paralyze. Ni paralyze hii yote. Alafu kutoka hapo hapo nyuma hao watu walisema kwanza niende nipelekwe MRI. MRI. Hao ndio authorize. Kupelekwa MRI. MRI ni ile mtu anaingiza kwa kimtungi. MRI. Unapimwa mwili. Mimi sijui vile kule nilipimwa. Nikaenda nikaingizwa kwa kimtungi. Nikapimwa. Kupimwa na nikarudishwa kwa kitanda. Nikapimwa sasa ikawa sasa daktari wanakuja asubuhi mwingine anakuja jioni. Daktari huyu anakuja jioni kuna huyu anasunguza na mambo ya magonjwa ya damu na kuna huyu neurologist. Yes. Akasema huyo mtu wa neurologist akasema mzee ameparalyze lakini pandu haijavika kwa kichwa. Nimeparalyze kuanzia huku kwenda chini. Nikaanza kutengenezwa. Sasa hakuna pesa, hakuna nini. Sasa ni kuchanga pesa. Sasa kutoka hapo tukakaa wiki nilikaa huko Coptic wiki mbili. Walikulipisha pesa kama ngapi? 300. Coptic sasa. Coptic. Mm-hmm. It was 300 in the span of 2 weeks. Aya. Kwa hiyo 300 na ni watu walichanga. Walichanga. Kanisa ikachanga. Mwingine ndugu yangu wakasaidiana wakachanga. Sio na huyu akachangisha nikatoka hospitali. Kutoka hospitali siku mimi ndio ni insist kwa sababu nilikuwa na hurumia huyu. Kwa sababu daktari nilivose kutoka hospitali. Sababu daktari unajua naye ana make sure nimepona ndio nitoke. Na mimi naona tutakuwa na shinda. Si pesa si nini.
hata nilitolewa huko saini ya usiku. Sababu niliambia daktari mimi natoka. Daktari alisema akasema acha andike barua mimi ndio nimejitakia. Sababu alisema hapo ukienda nitapata bendy sauce. Sasa nikamwambia bendy sauce, nikajivanya bendy sauce nikamwambia tunakaa na bibi yangu na kama ni bendy sauce nita kwa sababu singetoka kwa kitanda. Nikaambia nikamwambia nitaita mtu akuja kunipindua. Na hapo ndio hivyo ndio nilivanya. Bibi akiwa hapo niliita mtu ndugu yangu akatoka nyumbani. Alikaa na mimi 1 full month hapa. Ananipindua. Unajua hata store singeenda. Singeenda cho. Nilikuwa natolewa hapa. Naye ni msitu ananipepa. Ananipeleka kwa cho. Ananitoa nguo. Ananitoa nguo ananirudisha hapa. Wakati wa kulala anaenda ananipeleka kwa kitanda. Anapanda kwa kitanda kwa sababu mimi nilikuwa msito. Ndio sasa aninirukize na anipindue. Sababu nikilala namna hii mpaka nipinduliwe. Nilikuwa mgonjwa tu. Akakaa na mimi mwezi moja. Sasa ikafika wakati bibi yangu akamuuliza na sasa unajua naye ndugu yangu ni mtu wa kibarua. Naye alikuwa anauliza sasa nitaishi hapa mpaka lini? Akaanza kuwa sasa yeye ameanza sasa kuuliza swali. Sasa bibi yangu naye akasema sasa wacha wanganie wenyewe. Sababu kama singekuwa angefanya nini? Hata mimi nikateta na yeye. Hapo ni sikuwa nataka ndugu yangu aende sababu nilikuwa naona hakuna mtu anisutikia. Vile huyu ndugu yangu alienda, bibi yangu sasa kaanza ndiye ananishikilia na nguvu ananipeleka kwa choo, ananitoa nguo, ananirudisha kwa kitanda. Tulikaa hivi kakuwa namna hii tukaendelea. Sasa kutoka saa hiyo nilikuwa nakaa akinipeleka choo, ananirudisha pale. Akinipeleka kwa choo, kanirudisha pale. Na nikienda clinic nilikuwa na pepwa. Kuna mtu alikuwa akinibeba kutoka hapa, unajua ni third floor. Ananibeba kutoka hapa kwenda chini. Ni kwenda chini, alafu naweka kwa wheelchair. Na bibi naye anabeba wheelchair naenda tunaenda chini tunaenda hospitali. Tukirudi pia ninawekwa chini hapo na pepo kwa mgongo mpaka hapa. Eh? Pole. Asante. Sai brother yako ameenda, ndugu yako ameenda. Umewachwa na mzee hapa. Na yeye ndiye anakupeleka mpaka choo. Tuseme kwa mfano ameenda kwa duka. Amechelewa kidogo ama na wewe hiyo haja imekuja. Anaenda soja. Anja ikikuja nilikuwa nangoja mpaka saidi atakuja. Na akienda kuna wakati nilikuwa nakaa hapa kwa dirisha naita mtu akipita. Anipeleke kama unajua pengine kuna mtu awedi mweka. Kama ugonjwa nimesikia kwenda aja nilikuwa nakaa hapo naita mtu anakuja ananipeleka. Na kuna siku hata nilikosa mtu hapa. Niliita haya watchmans. Wale wanachunga. Soja. Nikamwambia kuja nipeleke choo. Usuri alikuja akanipeleka. Niliona aibu kipelekwa ni mtu mgeni ananipeleka choo. Ananitoa nguo, ananirudisha hapa. Nikafanya nikakaa sasa huyu akikuja ndio sasa nilimwambia unajua ulikaa hata akienda kunua ndio unajua alikuwa ananiacha. Na mimi sio nimekula. Nimekula na sasa ameenda kununua dawa. Sasa unajua nikiwa peke yangu anjangu ni simu kwa hapa. Ndio daktari alienda akamwambia nitavute gazeti ya kusoma, nitavute nini ya kusoma ateniwe nikikeep mind busy. Ndio sasa nikawekewa YouTube ya kuangalia watu. Hapo nina kuambia anjangu ilikuwa kuangalia watu na mambo yao si akuria kitu kingine ningefanya. Nikaangalia watu ndio nilikuwa naambia bibi yangu naomba Mungu at least nipate mtu wa kunisaidia sababu hii ugonjwa imezidi na alafu sijiwezi
na si ati nimetoka kwa family ile najiweza mm. ati naweza kusema ati ninajiweza mm. Sasa kutoka hapo ndio hiyo nimekaa kuanzia 2017 nikiwa hivyo. Kutoka hapo nikaanza sasa kulingain afya pole pole. Na alafu kama nikiwa mgonjwa hapa watu walikuwa nakuja kuniangalia. Kuna watu walisema ati mimi ni wa taksi, watu wa taksi ni maraya, ati mimi nimepata endi. Watu walisunguka hapa kwa kuse, watu walikuwa nakuja kama nimekuva. Watu wakakuja hapa sio siku moja, siku mbili. After siku mbili watu wanakuja hapa kuangalia kama ule mzee yako hai. Ngoja nikwambie ati watu wa taksi ni maraya. Watu wa taksi ni maraya. Ni ukimwi. Hata nikuwa wanauliza swali ngai, kwani yule mzee si atapatia bibi yake ukimwi? Unajua sasa mimi nikasema Mungu wangu, kama nimepata ukimwi na Mungu anajua mimi sina ukimwi. Nitawaachia Mungu. Hivyo ndio nilisema. Na hata walikuwa nakuja tu, hata nikipelekwa nje kuota njua na wheelchair. Watu walikuwa wanajasanja hapa kuona. Kumbe si kuona te vile nitapona, ni kuona vile ukimwi inanipeleka. Si unaona sasa? Mimi nikakaa nikasema kwa sababu najijua mimi mwenyewe. Na najua vile niko. Nikasema kama ni hata kuna mwingine nilimwambia kama ni ukimwi ngojeni nikuve. Akaniambia hata ukimwi inakunywa dawa. Si mimi nikamwambia hivyo, lakini najua mimi sina ukimwi. Lakini ni watu wanafikiria kukonda sana ni ukimwi. Haya. Mimi nikakaa. Sasa wakati nilianza waliona natembea, nikaona sasa watu wameanza kumbuka pole pole. Nikakumbuka kumbe walikuwa nakuja kuangalia vile nimegonjeka. Hata hapo hata walikuwa wakikuja, hata watu walia walikuja kuja kuona. Hata kuna walia alikuja hapa akasema, akaniambia mimi ni Muislamu, wewe ni Mkristo. Maombi aina Muislamu, aina Mkristo. Nataka tukuombee maombi inaitangwa tisara ya mwisho. Sasa wakakuja wakakaa hapa, watoto wakakuja wakaa chini. Unajua sasa mimi sinjui kuomba na Kisomali na Kiislamu. Wakakaa chini. Mimi naona wakiongea na wanaombanga kama wameangalia. Wakiongea. Alafu si wakaniambia mzee sasa tumekuacha, Mungu atakuponya. Singejua kwamba wanaona kama I'm going. Ni vile wananiombea ati unajua ni marafiki zangu, ni kama wananiombea maombi yangu. Lakini nikamwambia Mungu wangu unanijua. Yes. Niambie Mungu wangu, na kuomba unikumbuke kama kuna kitu kadogo nishakufanyia, unikumbuke. Na nikiomba, naombanga Mungu hata kama mimi ni mgonjwa unikumbuke at least nitoke kwa hii situation. Nikakaa hivyo mzee, nikakaa kukaa naendelea kwa sitani, naendelea naona na improve pole pole. Nikawa sasa sitolewi hapo nje na wheelchair. Naenda peke yangu, naenda na hii sasa. Pole pole. Sasa nikaanza sasa iko paralyze, kumeanza kupona kuparalyze. Nikaona hata kama naumwa na huku pandu ningesimama. Na hapo nyuma ningekwambia hapa nilikuwa nimeitwa mtu wa physiotherapy. Yes. Nikaambiwa Pandara, daktari alinidvise, daktari akaniambia Pandara ya kuleta kwenda hospitali hiyo inaitangwa 45 minutes. Na hiyo hakuna kitu tutasaidika. Sasa utafanya hivi, utavute mtu awa home based physiotherapist. Nikatavutua Mjaruo ule amesomea hiyo mambo. Ndio alikuwa anakuja hapa na alizwa chini nafungwa mabandi nji huku. Nikauliza nini, ananiambia ati wanataka kuona kama nafsi tambustiwa.
kuboost nafsi. Nilikaa naye almost kutoka 2017 alienda when is that? Kuma 2019 kutoka 2020. Corona yao ka. Sasa hii tuliachana naye wakati corona iliishi. Corona ilikuja ikawa sasa tumeshindwa kulipa. Mulikuwa mnamlipa pesa ngapi? 1500. Tulianza 1500. Alafu tukakaa nikakuja nikati pande akikuja. Hey. Na tulikuwa tumeambiwa tuvanye 3 times a week. Hmm. A week. Hmm. Sasa tukaenda mwezi moja, mimi nikakuja nikamwambia sasa wewe mimi nimeanza kwa kitanda. Mama ndio ni wapi barua. Sasa hawezi tubugusia ama tutavute mtu mwingine. Sasa ea kaona huruma akatubugusia, kakuwa sasa ni 1000. Ikawa sasa tunalipa 1000 mo 1000 moja. Tulilipa mpaka tukashindwa kulipa. Wakati nimeona imefika 15,000 na yeye pandu anaendelea kukuja, tukamwambia sasa tumeshindwa kulipa. Akaniambia ukiacha physiotherapy unajua inaweza rundi. Sasa wacha tuwe tukikuja at least once per week. At least ndio nomo iendere. Akakuwa anakuja 1 week, per week mara moja, per week mara moja. Kutoka hapo tukashindwa kabisa kulipa. Kwa sababu 1000 inasindikana. Pesa ya kukula inakosa. Na 1000 sasa hatungepata. Sasa tukamwambia wenda nyumbani, hiyo pesa tuko nayo tutakulipa. Hata wa leo sijamaliza kulipa hiyo 15. Ilikuwa 5000 ndio tukosa kulipa. 5000. Sasa hii anaweza niitisha 5000. Sababu huyu alikuwa anapata 1000 analipa. Analipa. Sasa out of 15,000 5000 hatujalipa. Hatujamlipa. Kutoka hapo na tukamwachia sasa akujangi. Huyu akasema akaniambia sasa hatuna pesa, Mungu wangu za kuponya. Kutoka hapo hatujaifanya therapy. Inaitwa ngatherapy. Mm. Hatujaifanya kitu. Hata daktari nilimwambia mimi nilikosa pesa ya therapy. Sasa nikaambiwa nikijifanyisha therapy. Na kusema kweli mzee, mimi kujifanyia therapy nimeshindwa. Sasa niko hapa. Mm-hmm. Kutoka siku hiyo tangu tuachane na mtu wa therapy, sijaienda therapy. Na kuna madawa unatumianga yote? Ndawa natumianga kwa every kwa mwezi natumianga dawa kama ya 15,000 ikiwa ndogo kwa mwezi moja. 15,000 per month. Hiyo ni ikiwa ndogo. Ikiwa ndogo. Mm-hmm. Alafu bibi yangu ndiye anashughulika na ndawa. Hata kuna wakati yeye mwenyewe ndiye anatafuta ndawa. Na hata saa ingine anapata ndawa ya siku mbili. Imagine anatokanga hapa kwenda town kununua ndawa, saa ingine mguu town hapa si mbali. Anaendanga mbora apate ya kumfikisha mguu, arabu anarudi na gari. Okay, wacha niongee hapo kwa dawa hapo kwa dawa kidogo. Unaweza kuongea tu hapo kwa dawa. Ningesema okay, sasa ile tulianza kuanzia dawa za kwanza. Okay, ndio sio ni mato shagirite bia na kanitha ni mato teithagia. Kwa ndio tako kwa dawa ta sia 1 week. Agatikto 1 week no ruko ando hakinye wetu karibu no thire kugura dawa alafu ru ndathiaga from chemist to another one kurora hala kwena dawa cheap. Ndio uko na mwendo na chip ha igeni kwingita itarone ingitio nekaga kuringana murimu ucio wake ri kwinda wota ngiruta ine no chemist ndio no tuthieta Kenyatta kana chemist dia anathi mumbia usitironeka ni njaga cia gwetherera ni ndawa tamitheba igana ni nyige tamitheba around 6-7 no twanyitia na kindu ta 10 toru ku imwe to anyire after 8 months inda ita ya ku withdraw tugitwa tunyuage ici ingi cia ku ici ni cia tranya ici dehe tu ici
Wana kuhiga kwa kabonio nyanaga it was God. Ninga yu ahigile kabonio. Toto kutine getu mgea tumire mahige. Directors maungile ni manoga after competition ya ubayoka. Mahigari unigo wali ito kile mwushie. Ningi ajia kabonio ya kwa. Ngigari utoro dina experience ye. Ningu ajia ya kwa. Ngi ajia ya kwa. Ngiga ka ofisi wale ya gara. Okay, na gidina ka gidingi approach some customers which nima nito igwa. Nito toro customers yone nita damas ugule kagira. Wajiare edia corona yoka kambuni ana dia okay dia pikete murimo na guo ni guo cio ni waingira fiuri uri wa riu ndingio divided kabisa no kaire tu ndagire wa bicitwa uma twaikaraga twandikitwa kumwenako gaikaraga obicina ndatindaga uku nyumba twihingirite ru na muthe kumushugurikira kila kitu na to, na mundu cio ni aturiire besha na koti nyingi no ricio kasio kire ithite murimo ine Uto ni wale tu aika dide kamboni de a piki de corona gie oka dwe giaga ku piki fio. Nolu gajia lu de a corona le gajia kwenda ya go online. Gajia ga isiri gatomiro binga ga gie contact siado ga wuriro bisha. Gedia dame kia 1000 dide the vast priority ni dawa. Ga bagu taun ga kura dawa tasia dawa sia makana mana na le sia muthenyo sio waini na kiroko kiu kingi. Dawa igiri arafu rucio ru jethe na ndaga ari. Ni kafari wuri rea nduwa zea na kwa ni muruta wejui Ndita wo nina ndigini uketa ni dawa Ewa kunyu wa kii Ukaka ndumira kere uka ndumira ngaino kana dawa Roshi unu leketa angikira Ndiye dako onde na mbesa siya dawa From 2020 ndiye dako onde na mbesa siya dawa Ati isi ni siya dawa Luwa na maratazi hige kutila maratazi mara meha Halibu nita ngunia ngima iha ya dawa Ya maratazi ma dawa Todu kira kato nini ugori Nuna tradisyo ni siya isi nini ugori ila zira Lume ya kura ikuma kukira siya manuzu Kukwa liu That's how I've survived Okay, dalia gadawa. No, adu ndaki nyata unda kwa inti ya nandawa no kinya huli ya adu. Ona kwa ni my sister, so kula mundu wali. Nga mwai ni tatu nandawa eno no kinya we. Nasia sukari mweli, alafu kweza kule ya gosio nana chip. Mata ki masio meha? Ma, ndawa kana ma. Masio ma, ndawa uragwa maiti. Ma, masio? Uda kuzea adu kuro. Uda, chira. Kalehe. Kalehe, kalehe. Adu mwone hali udu tulari ya. Guku ni mitamboni ya nikio kei igaga Guraga we mwiroleli wiwa Wenu we murata wito Na you are, no, you are one of our Kilea Wewe family, yumwe wa family ya nikio kei igaga Na nikio kei igaga li Tukaka haha ni udu wa maudu manama tuhinya gililia Ato shoka gilia gaigado muno ni udu wa uguo Isi a just the part of them. Isi ni dawa ni. Isi ni dawa ni. Isi ni part. Isi. Na ni sam. Mume ni tutete maratati. Iyo kana murole rito ni rona. Isi ni dawa ni mubuli akudirite. Isi siode. Isi. Isi siyo we. Oh iye. Nzai, nikule gai. Amen. Gai ni akora we muoyo. Todo gidiona
toga yukihani te besi ya kura no. Ni toga yukihani te besi ya kura. Dia do usi tirere hau. Nige dalere. Oh iye. Du sini dia. Isi idi ete muiri, muduri. Nani siyo? Nani siya kwa nyiki? Kone iti na vena? Iti na vena? Karabi maabi. Karabi? Sibuwa kashoku ya. Gukura kama ni vitu we ule mwa familia yake kile na uhoro wa ma mukore kwa kila kile na inuwe ware hile channel hizi tondu rira gutari channel hizi ri adu marwaraga magakua ati kwi mundu agite dawa ugie gitari uri ugie ndoreti ati gutiri na communication ni oru ganya re hile maudu tamaya nigetha muthuri toyo na mutumia wake na ciana ciake maka tuo na mitando ini maka tuhurira thimu tuoka tugatethani riuri murori wako tora muthuri uyu arorire murimo wa sukari agicoka akiparalyze uparalyze ni ni stroke stroke aki uru stroke ore mundu rume muthuri mugima mama arume ni goda tirute muno na njira nini muthuri to tu ongeda guikarira wheelchair ati taimajini dawa ici ciothe ici ni dawa cia mundu rume ndari handu ndari handu ndari na thina no tungikiuga ati ithui tutiga tugire ni wega kwi ngai tondu muthuri we muona ni turamuona githi ngai tuoheanite dawa ici ona kuhanite ta cikwaga ri githi ngai ndatumaga cionekane agoka akaheana favor mathi ngai arokurathima muno ngai arogwika maundu mega amen ngai arokuhe thayu na kuhinya na atumia ingi aria mekuo matingikoguo wikite ngai uri ugiranagia maithori arokugiria maithori mathi tondu ni athuri ingi muno marwaraga ni athuri ingi muno makoragwo na mirimu teno kanenge wonaga atumia ao ni morire makimatiga muthuri toyo agacoka kwao kana ringi akahinyiririka muno agakuo ni ngukwira atiriri ni njuri ni uririte muno maithori maingi ni hoete ngai na ni akuiguite na riu ni ihinda riaku rikinyite ngai akugirie maithori mwina muthuri waku na ciana ciaku amen tondu uhoro uria wi wama ti uhoro muhuthu gutwaraga muthuri toyu kana mundu mugima kioro kahinda irama ni uhoro muritu ti wira wira ni wathira muigagiriro igenyo ati ni mukingo ithe tiguo ithe ti uhoro muritu muno na githe hatire uria uthiaga ukera ngai waku ni njui ndwagite hinda ria guthi handu kando maita maingi no karirira ngai waku na manaroho niguo mauga ati kanitha ni umunyitiriire muno na arata anyu nie nguga wa mbere kanitha ucio ngai aro urathima na kanitha ucio mutikana ume muture kuo inyui na ciana cianyu muthomaga kanitha uriku na Independent Church of Africa National Independent Church of Africa. Na kiria matiga guko ni nyonaga itusa not that was anointed by God yes tondu ando the kinyo mokaga kinya ndo proti matiro maugite ngai ucio wa oyagwo guko no mari hoyaga to ni monire riu ri mathi ri mwana ciana cigara tina ciana igire mwana ke ni ani ari kirie some years ago akora we makanga aria What? Okay.
Okay, to start with, okay, the expense, we need to get so young, the Nyaki Media University. No, but as you are I borrowed at least the Gagiati on a little number, so it's a utility. Gaili, Gaili Kuradma, Tony Muyetu, Yaku Pia, even Apokipia Muyetu, now it is really not easy. Yes. Although Nyoka weekend, Yakaro command, they go there. Ile intensive ni 4 years kutoka 2019 4 years mpaka saizi mpaka saizi eh magurumo maibete oneki ndio ndakitara ni ara address mesa okay not marone kale la makiria mari baguko okay ndio ndakitara no ara address na nikio rutura eto ndayo ishi na ithimisho na no treka ithimi after those 21 days ni treka ithimige ni gatharu after 3 months aka na rise to ru kinyamba do ulito no na ri ulito ugacoka na ikutena much activities na plus mauga ndakitara uga ni mai mai kidagira ndu akwa ga kuika ati kuthi muno no ndu ni ara nararo ri ithimisho ni kutwira after 3 months ri 3 months irathira mweri uyu okay. And Rule, dina kau dije aku mulye. Nan mau kunci tiket ada mulye kau tu kau. Tuh, aduh merdu kau mati juga kau. Na, kita bayi mino yang kau kira lu tu bagat ni. Muru na murata ni mohe kan lagi agi dini. Jai. Lu view ni akhirnya tu nere tu ya rule itu. Na, actually tu tiket hari itu tu asyushu. Ah, bukan asyushu. Nono hari tu aku ikan dia tu selalu. Na, dini wa lulu dari itu kan awak muhirika itu kan awak wa kafila situ sisi yang kau yori. Kau mau tu trauma gila lah itu. Okarwa kau mau tu magi koraga marato ma truare. Karena lagi tu korone mau tu. Kalau yang masih setora orang itu hidupi. Odua leh dia tengok kuah. Ini aroma gelo lembu. Ah, kau minat vital sih kanah. Idat. Nono lagi kuah. Nika udo tu wuka augete fafa ageka loga keringane la ora tu tiare asiare du ora modoro ora so kira kutu sanu dori nima yanku ma yanku atu di ah inyu woi wuri ne guka wu ugete fafa anyu agade jaga furi wuku wu itu mosi taru mudu wu aku adeje kwa nyuga furi aru mari yani le ga keringane la nona le ga furi kutu aga deji le mama isista gino mudu lu juliere mzaire to do lu to kigeire to kuri you are my brother yes anita mutumi one my sister anita no nyende tu heganie lu ndo wakinya ciana ici lu tu nacio itu tri na mona wa kahina wa kairitu to do murimu yo ni guka boka no aka kuri mundu ngi urwaro ra murimu to cio Nah itu woka woka na woka wifara, limu asukari, wasukari boleh stroke. Kaya buri, tuh dia udah tak kira hari dia mau nagi koyori. Nggak tahu tuh mau. Ini tahu tuh mau. Ini hekau dua gieda. Orang gorong juga kira dia mau noha kamera ini. Hekau dua gieda tuweke. Nego? Karena moike. Iya tuh dimana orang ah? Kalau yuk orang atlet ini, ini mau dia wakwali. Eka uduhihi, eri tone buka, agie keire, shoshu, akiega buweka. Wewe waka igana, kwani? Nga kristi wakatano. Wakatano, watu ito? Ito, brother ya fafa. Brother ya fafa wani. Brother ya fafa wani, ni, toko heka uduhihi, nune weka fafa, kana buka. We are just talking, eh? No kwa niturari ya. No kwa niturari ya. No kwa niturari ya na ordinary. Nituodo wa mwirole li. He mwirole li ni wakatano kwa hao. Otole mzae wakatano.
na ningi he kaundu gukia ndaga gwikirwo no ndoi no ni ekumenya umuthi tutire kwa niguo mzaya hana but nikio gitumaga tuke haha mathi ni uranyita eh ni turoraga atiriri eh turuni muciari wakwa ndariho my mother ndariho and my dad ndariho na angikorwo fafa ndarikitie kuraciria mami ri yutithi tugakimuraciria kwa ngerekano angikorwo ritwa riri he kaundu ringika kana andu marianire gaburi nigetha kaundu gaka gatikana rumirire mundu ngiri iyo ura mundu ejagira kirira ura mundu ejagira tu maundu mathi nyirona ikwenjera okuria tu uguo uguo tu ni undu wa ciana ici ta imagine ni akena muthuri wa komete haria ta imagine we rocio rutwite mathi wa gutwaraga mzai kioro na nareke ngwire mzai ni muthuri waku gutumio ni muraciirie Ni muraciirie ni muraciirie ni muraciirie na hare hati ai tigarite hare ki to do you know aku eh cha uhaka na ti atumia ingi mekuo ona ni uyi karugano kau ni uri aguthiaga riu ringi gwa tiriri mzai to ni mathaa maitoro maragithi na hakiri ona raini ya andu angi ho undu uyu ri to tuiri nginya na muci Tutu ilegi nyala moshie, tutu tohoi kia, tuurilirie, tutu daga ishi nisi ingi hamono. Na noi kwa tutu ilegi iti, no shiranyu wo. Ndi no hanyita? Tuurilirie tuwo kahora, agukane juno okone maa kehuro kile. Na shosho etu wo. Ndi no fafeho. Fafo anyeho. Ndi kile na mwenye kama mwenye. Over 90. Over 90? Eh. E brother siyake. Brother si akesi eho no no akuru no no akuru but you, what about your uncles my uncles uncle mwana ukoni wa mami wanyu are mari brothers si your mother imeho ni akuru muno umwe imeho ni akuru no tigu muno ugu ni andu mwarangagia nao ni ari ngi ni miega yes at least uda ugaikaraga na ngoro yaku yoyo atiriri na gutiri undu uranyu mathutha no anyita na ngoro ni hariri ukoraga ringi ni riri ukai muke turira gaburi haha no anyita nigetha mama uge kaundu my uncle auge ngai aro murathima ango ni muthuri to Jehova night no kwiro kuratuire gathuri tumata gathuri mathikiriria haya angoro ni mathi ni uguteithia muthuri uyu tondu maundu macio ni mo marakorera families nyingi na ndirauga ni hari undu no gwetha nigwetherera mathikiriria ni undu wa ciana ici tu ina shule uda ishi ni ndo amuri tu shwe we jaikwat na ni ndo amona kio cio we haria farafara etuguo nigetha thino uyu utweherere tuikare tukimenyaga utiru ndo ratu mathutha kuba na muci ithe tiguo na muone ngai ni ekaga maundu manene ngai ahonagia mundu muthuri ni kuri mundu ina hinya wa kugura ndawa no ndangicinyua kweli no thikiriria ngai akareka ndawa cionekana no ndangicinyua agakua ni kuri mundu metha ici ndari na wheelchair na tunyamata tutu ndarathi na tuo no thikiriria nena bia no ndenda gukura atiriri mutumia wake auga kafakue ameherie githira kundu kuriku ta imagine muthuri we muoyo na githi we muthuri ni ndagutia muno na we ngai waku ni munene muno na ngai ucio tungataga kanitha ucio wanyu na acio muthomaga nao ni ahoi ngai na manaroho ii tondu rumi akiria tu na ithuiru ni atia ngi tutigitie mathi tiga gutungata ngai we nawe eka undu gukwira ngai ni hena kirathimo giaku special special yaku uguo special ngai tarehaga wega na uru mathi kirathimo giaku special he kirathimo kurathimo ni undu uria wikite muthuri uyu na he kirathimo mugucoka murathimo nona miaka yothe mzaa yakomete haria mundu gitwo Ayubu arihirwo kindu na kingi agicoka akiongerwo miaka igira ria 40 ria kuria indo ciake nona miaka iyo manga imukurihwo kindu na kingi na ngai amuhe thayu na ndukana nyarare muthuri uyu kana umumene nawe muthuri uyu nona mutumia uyu riu ni hindi wendo wanyu ukumata uthikiriria mwendane ngai amuhe gikeno muthuri uyu agwitia kindu tengera oguo tengeraga na ngai arokuongerera matuku mathi ngai arokuongerera matuku na atume utonge tondu wi uria atumia aria matongaga angikorwo ni urathii ukahingura wira waku aria na ukahingura obici yaku ri na githi ndurona wi mutumia mugi ati uthaici uriona muthuri umiaka ena
ataumaga haria niwe nie ngoda we ni maithori na ndukae kurira ringi ngai uri uginanagia maithori ni akugiritie already riu ri ngoda atiriri munjire atiriri da mudha gira cia besa cigana o muthenya okay for a day tukura okay riu tariu ko imwe ya 800 on its own alafu kwena ya tuthodagira ku imunda ga suba kaumaga 500 icio ni between 380 and 520 icio ni 800 plus 500 alafu icio ingire 1300 licio per day riu ni kindu na another 900 tondu ndawa mithemba riu mithemba iyo uguo ni murabatara mubataraga 2500 muthenya per day othuru ino ino ya itandiririe mweri ni season not is not a continuous 3 months ni rule ndira twarie na eroreri aito ni arata kona ni ega muno ndina arata guku Kenya atega muno na afata ndina arata kure diaspora ndina arata UK ndina arata Britain ndina arata kure Germany ndina arata America wanyita na ndutukaga ha makaiwa kirero gitu na tutiraga ona ciringi 50 na tutumagira na tukoya wathikiriria ona mundu gukuhurira thimu nzai agakumiriria thimu yo miamukira na thayo mathi mukame amukira wega na inyu arata aitu amita boya nikyo kiiga muthuri ahuthagira ciringi 2500 munene na nigukinyaga handu ugakora ni matiria tondu ni magambia ago ni thera pete one ya rugamiri ya huthagira 1000 o muthenya na mbere ni ya huthagira 15 wana mati una thiri wa mundu na wekaga mzai therapy wa thiri wa ngiri ithano na amarehagia 15 acoka akimarengera magioka ngiri ona ngiri ona yaremire terorai ndawa ici nĩ ndawa ciana citũ arũme arĩa mwĩroragĩra nĩkĩo kĩigaga TV ta makoragwo nĩ mũndũ me mwenjete ciana ciake cikũraga baba wao aikarire kahuiritia gake akomeire gĩtĩ kĩrĩa mĩaka ĩno na ona thaa ici tũtiũĩ egũthiĩ nginya ha ta rora ciuma ici nĩcio mũthuri ũyũ athiaga nacio na we ndũrathiĩ na ciuma ici atĩ rĩrĩa atarĩ kahuiritia-inĩ gaka arathiĩ na ciuma ici mũthuri ũyũ haha tũkiuma gũkũ tũgũtiga twamuoyanĩra na igũrũ tũmũcokie harĩa gĩtĩ-inĩ akome hau ta imagine mũthuri ta ũyũ ta imagine ũgĩtwarwo kĩoro ta imagine ũgĩtwarwo kahinda nĩ tũteithie mũthuri ũyũ ona tũtiganaine na mũthuri ũyũ tũtiganaine nake nĩ tũteithie mũtumia ũyũ nĩ tũigũrire mũtumia ũyũ ena wĩra mũritũ athiaga taũni magũrũ kũgĩra ndawa ici gũcietha agakora nginya ndarĩ mbia ahũragĩre nginya andũ angĩ ona ti atĩ nĩ ũhuciano menaguo mũnene tũkũheana namba yao tũkũheana namba cierĩ ĩtĩguo kana ona yake tũkũheana cierĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaria na mzai nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaria nawe na tũheane namba ĩrĩa ya ũngĩkĩrio kĩndũ ũngĩũke ĩtĩguo twambĩrĩre na namba ya mzai namba yaku nĩ 07 namba yakwa nĩ 0723 0725 0075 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 0
fiuma ukikorora shilingi cia 15 cia gwikageria mathi akona fea ya guthii town ukikorora ina igana riaku ya gwikageria mathi akona cia kugurira mzae tu matunda ukikorora shilingi cia 500 gwikageria mzae ara support aga mucio ake taru me ari angi ati ona ikarire kawiti akau kana ikarire uriri uria wake ati ni arahota kugurira ciana cia keirio nyumba no uri ha mbia cigana twega 15 tukaria thitima na mukaria thitima ri thitima to tingiwari no ndukinda wathi ga fridge yes ndukwo thitima na kava mbikire kegana to sustain ndabaire si fridge okay agro ni nyumba no muri ha cidi gigiri 15 muikarita ha hidari kana te mekegana gutoka 2010 2010 uwo mwena over
Udi ugure dawa siyo mule nyawa omoni mule ole rubito tutai dei mabe hawa nyitiri dei mzae abasi awo shiari mule towa heyana arafu ure ona kodo ina kiri ma hure dei zimu ida kuri ngoko bita boni ari kyo keira utiri gukira nira itu hura nagire dei zimu na da kuri agi koro ona wewi na zina owo ze ugira tuke tuikare dei tuara nari enave na mule ole rubito tu hure dei zimu ma dene mule kiro yagamano niko hura dei ni murekire wega muno na ona tuna andu angi ni tu kumatuma moke nigetha uhoro wa mzae tu sambaze nigetha o mundu atuma kindu tu ngaririria ri tutikugie karenge na muhe hinya na ngai witu ni muthingu na ni mwihokeku iyo ni moto itu guku mitambo ini ari kyo kiigaga guku ni mitambo ya ni kyo kiigaga na ona ni muhuragire thimu ni ndamurire muhuragire thimu na ndirakena muno tondu ni murahurira thimu na njira nene andu a diaspora ngai amurathimu ni murahurira thimu na njira nene muno na mukandeithia na mawaitha tugataithania andu a guku bururi-ini uyu witu wa Kenya ni mureka wega muno ni kuhurira thimu thii na mbere na kuhurira thimu namba ya mitambo ya nikio kiigaga ya thimu ni 072 ni 0723 023 684 0723 023 684 na ndira kurire ugikorwo wi nondu ungienda guka gucutirwo thenema yaku no ukorwo wi na namba ya cameraman wakwa tondu ni mwanake mwega no ukorwo hi wi muini mugeni na nonde kwerwo video hurira mwanake uyu thimu ni mukwaria nake either wi na mbia kana nduri namba yake ya thimu ni 0722 072 23 0723 22 24 double 5 0723 22 24 double 5 na mutikari nganiro muthenya wa umuthi tugukite guko ni pangani guko ni pangani wejigire muga worie ndamenya ni pangani tugukite ni ndwa muthuri uyu ugire witagwo Michael Rugendo Njiru na mathi miri muthoni ni undu wao ni undu wa mathi na maya makoretwo makimagumira na tukirikia kana tukiumaga na mathi he ciugo ngumwira muthenya wa umuthi nona ciuma ici ici mukaheanaga rugano rwacio Amen. Ni gucio rota mugacio rotaga. Ona gatiga ka mzali. Gatiga ka ni rugano ka heanaga. Kuga ni ni thiete na hudi cia miaka ena na ni njui ngari arutaga mundu hudi cia ini. Na immediately ukirikia kuhona ri. And ni kwenda you mark my word. Ukirikia kuhona ri. Mugathi muthiete mawireni mena mbeca. E mathi. Amen. E mugathi muthiete mawireni ma mbeca ni ndiri murathi, ndiri munabi, na ndithucaga mbugu. No ni jaragia tondu rurimiru ri hinya wa gwathiria mwene ruo muyo ona gikuo kuma kiambiriria nginya revolution utiri mundu warathimirwo peacefully oguo acha angi waiguaga magutoragwo maguru ni araika wathikiriria angi no nginya mangiahurirwo bara angi no nginya mangiakomire mariri angi no nginya mahere ona ngoro matikurwara gutiri mundu tari history yake ona nyu ni mukugia history yanyu tondu no kongenia renda mutuike mentor wadu ole megukurume na maundu tuma hare mukahonera no koma thi gwakorwo gwi mentor ni getho karageria tumia are mona gathuri one marora makora ta imagine muthuri to akigirwo ri mukingo orira mona amenya tiguo kuri we nawe winganagira igenyu undure wega muno no maigo maku meri ona we wo ugire muthuri uri murwaru mukingo we ukigwa na kanua gaku we uki okore muthuri uyu ni na mutumio wake umere ni sorry tondu wa gwika uguo we ni gukorwo ara mukingo ucio na ni tigi ndoranagia mukingo ungigirira muthuri uri ungi niki ati ni murwaru mukingo tu be sincere tamenya thina uria wina muthuri uyu na imagine stroke ni kuga atia utuika paralyzed ugacoka ukaigirira mundu biu ati ni murwaru mukingo ona ndungigwira mutumia ta uyu tha mathina maria agereire ni uru uherere ngai umwire ni sorry
kurumo na gucambio ni cia mugendi o mothe ni Jesu agicambio yi we ukiri u mathi ni ngiugiga gucambio ri ukuri aki aikori cia mugendi no menye ora racambio gacambio kanini ri no uwo urarega tuirio tutari kanyama kana kamugate gatari cai no gicambio gicambio kinene ucio ni arorire mukingo ucio ni muragani umenye ho ni mafesha na idio cia hinya ugu nyu muracamba ni mucambani cambio nene itondo ni irio cia mugendi nigetha ukiria tu diet tu ya kana ni atia dukurira ringi amen ihinda ria kurira ni ikinyu muthiga muthuri wi hariria kuhuthira indo ciaku no twaria tari iro to but it is real amen wi hariria kuhuthira indo ciaku ini aku kuhe indo na njira nene guo ku guku kwa nyitirwo ni stroke aria guku honera kurahariririo gutaraga mbia tondu ni gugutaraga mbia gathuri amen tondu ni kuri ngai amen guku gugutaraga mbia wage wira Uka hura gira thimu kanjira we kaburi kaiguo kono ko gitarie biari amen no horo wa kanitha nginya riria tukauma guku thi no twatura guku thi miaka magana meri tutikana ya guthi kanitha ucoke uhoro wa kimuci unduire witu tutikute uria guka mendaga twikereke ituike uria acucu mendaga tugereke ituge nigetha na ndiucia na citu tucitare o atia oguo ni cena citu itikuria thina turia turite acha ni twarega Sugo siya kusiya muso ogira beta bayani na joke di muso kerja kamu dua tuh boleh lagi muka ya. Kalau ada ya ura koran itu oke ya. Lagi aku lagi. Ogira adua beta bayani itu oke ya kan ya kan ada itu. Kan meso kerja yang kadang nih kondi kerja. Yes. Nah orang yang kemurani ya. Nih wakilnya mau doain kau enak keo. Yes. Nih anda dia. Yes. Mbete kuanan kini ada wanita yang nyua. Yes. Na mbote kuwa na Kristo matunda nengire ya. Yes. Na babu benge ni na mwana university. Yes. Mumboere ngai. Mbote ku sustain mwana thome. Yes. Tondu rusiro ka rwao. Rwa kwa rwega rusi. Yes. Mwana regete kuthoma ni uru. Ni uru mu. No mboire ngai. Muno muno mboire mavoya. Mbote gutetheka. Mbote kuthukumira twana yes na mbote kumanja tondu gwikaranja gwikara nyomba miaka ena ti undu ise iinwa mboire ngai na ningi gucokeria ngai ngatho ni undu wa mutumia wakwa kuruga manania au ni wavo ningira mwirori nginya mumuririkana nginya mavoya ari wanake gukuruga mananie nginya kungua kumvira kioro kumikishwa ni naria na ni nanywa Bisa sometimes, nih bisa angin itu aneh koro. Boleh jadi. Santi. Pas itu mau ikut mamur rumah. Agar mau ikut mamur rumah mau ikut kan? Gay, gay lu mau kuliah mana itu? Bukan lagi lu masih gusur daku ya. Si gusur tua liha amade, ya? Bukan lagi kan itu? Gay itu yang moyo. Lu belum saya ni umur kenaeti. Lo lagi mau dengar emang gue kuari emang mau tuh, mana niuga orang yang kiri itu, mahdi mesti kuli dari lagi, udah ayo ya, udah dari itu tuh kami nama dulu ya, kuli agak ya gue tuh dia, itu tuh kami nak kayak gini ada kayak muisyo, nah tuh kayak gue kuat kok, ma udah ayo ya dia mau dulu, kali dari lagi, nih dari aku nih kini, dari aku makan, dari gue kira mau nyamai ya, amen. Watu mani kwa mwela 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 ngatho nundu kinya kwe ngai nundu wakoto nyitania na mudhuri yoyo Daniel na TV yeno ya nikio keigaga kune wako kwa ngai nwa mendia kumwela mweta families nwega kuivu wakanera na kuendana na kunyitania ya kwe na madhina Mutu mundu dangiura nundu athina no igwake. To ni monete ni kuma na mbiri kunyita muthuri wakwa e murwaru. Oke tutire twa gaga kuria mbati ni through Eloises na ngai tu wa ndire we live by the na litwa na ivo ya ria ithe wetu iguru. Ni ole tu sustainite. Ku ni ngivo ya tu ngai. Aria maratu irorera. Na rama ina mathina mose namba ya muthuri yo mavote kumuhurira thimo na ni magutetheka kinya na kimawaitha kinya kigutarwa ni maratethia ni maratethia mundu kinya kimawaitha na kumiriria andu no kegwa titheru ati the family
ni regua ni ni anita kindu ki varia kiri at least na ndawa ino tuguraga ni rimwe ni kwa menda yangu online nona magana matano ngangariria ndawa varia kra imwe ngagira Kenyatta but it is really painful to my tamame it's hard kodigo rimwe muna no gaga soka nyumba no gete muno Wako ikara ukaliwa riwe ikara thino no weteria kurehere. Witaga te online. Yes, witaga te online. No, I said to my friends, did I go like that na capital. Digiona capital ya kugura nguo mundu ambitia marama kubitia ku menda I said to my contacts. Mundu rona akamenya ni ajoe ku akijitia kindu ndira mwira ndire na nduka to ndire nduka. Ugifatara besa tasiga na sia kuthia nguo. Ini nyingi to nyenda ya nduka ni tie sia take na sia kiria. Acha uga. Mwoni ya kweta kwa wana kolone milioni Tondo ule kaya kwele Gai wito tuwa besa anye nyitika na hito tusi kweta katuka iguwa siye nyike Airoli ya matu erora gira Nikole mwono kiyo kate lele ni daroga mirege shuja kia mino mpo ewe Nwa nyita? Wapirilie kawira kaku Tondo tijike tura te tuhe ya kwa Nikole mwono kiyo natele hadu hako tura ni mwoto magira magana maya manana maa kawari Nileke ni mwoto mire girisi ya kia mino mpo ewe ya kia kawudu Kawira kau kau kagia beri nota besi kan? Nikiwa na 100k, no noje ya tetodo kia ndiri duka, no na liu nevri. Gidi kana kini ni mono ma. Nini? Arafu ya. Arafu nengo ra wamba do. Irosi wa kwa taxi dia nenda anakoda higire wa vishire. Bado that is my passion in transport. Nangalia dani oli ya gudiro ya katiri kwa dire gari, but I still give service to my client. Gari? Dire gari. Niko dia mo dire. Kalau gaji warin aku dia wedi dia. Ya, dia wedi gaji. Dah darwarai, kau yang lomok aku enjona. Mundu aso kira aku boyang gaji, adi embu nayo. A friend. A friend. Adi embu akinya agi soka akinya moruli. Kuari utuku. Aku ona gaji mulekan nanti aku ona teko dingkana. Ami kiri mutaro. Ai kia mutaro gaji ni aku ide. Na ekivira. Noru dadi kwa insurance. Tulisumbana na insurance sana kitambo nini walikuwa kaiandika written off. Kuandika written off wakasema ni gari I was fali na imbaliwete makana mana. Lakini wakati ilifanya accident haiku imeenda valuation. Sasa wakasema hiyo gari watailipa 300. Mara hile. Lakini hiyo 300 watasema kampuni ina run at a loss. At a loss. Kwa hivyo nililipwa kama gote. Ugo kwa jira gwe hatri gari. Hatri gari. Hatikiri na vena. Hatri gari. Nuke nuke datoku ikari. Tobe tutigana no horo wa gari. Wiro shono wa kunaga ini ya gokuhe. Mwiro ni witore. Madera fatara girigana. Letu mosha girei. Tura doiga na limu eli. Tugiru ta giri ona fikire nyingi. Mundu rogi korowi na kindu giake. No thikiririo. Uto hi mathi giriga na jie wira. Thike tura tu muhe aka tu muragira dawa. No thikiririo. Nie gugutigira magana matano muthi ma dawa. Ora ndau magara ugu ngai anda thima tu kion tu nine wiki igiri. Wikiria giri cia ko igiri. No thikiririo. Si ida furi ya kwa biri si igi igana ya kwa biri ya we. Ni juni uko na rata. Agwikiriria na tuhoyage ngai muno kaingi ngai aromurathima ngai aromwika maundu mega ngai aratuma muture muno ngai aramuhingirira mwitarite ni twamutia muno twamuhurira tharutia na tuga ni thengiu asante ni sana thank you yes